Naangalia pige wapi lakini inambabatiza ngoma ile wanaelekea kasi isha kwamba hata hewa haitapenya ngoma moja kubwa lakini hakuipata anakuja hapa chezi nambari saba kichaza huyu matata akamgonga kwa panya miezi sita vijana walionokea mambo ya pombe ni kweli vijana wa mazi kweli hiyo miezi sita hakuna maneno ya madawa ni kweli si kweli simumbanye mkazi mpaka kwa mtaa wamesafisha mpaka masoko wamesafisha mpaka mitaa na tumedhihirisha ya kwamba vijana wetu wanaweza kuwa watu wa maana fanya kazi mzuri sana, mumefight vizuri, mumengangana. Ni vile hiyo jamaa, lakini nyinyi na nyinyi we. Ni hiyo pesa mmefanya mmetukimbiza nyumbani hivyo. Haina shida, tutawapangia tu hata sisi tutawapangia Kiswahili na tutajua vile tutadili na nyinyi. Mwati ya Roiro, sisi ni nyumba moja. Nyumba hii yetu ya Mount Kenya ni moja na tukienda mbele tutahakikisha ya kwamba sasa tunashabikia nyinyi kwa sababu sasa nyinyi ndio mko pale, si ndio?